tego na końcu brzmią lepsze, a mam przynajmniej też. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kabla hatujaendelea, naona huko nyuma kuna nafasi. Tafadhali hapa. Tutaona kila kitu, maana ukikaa huko, wajua ukisimama yule mfupi utamtatiza. Lakini huko kuna mabao, na kama hayatoshi weka mikeka hapo mkalie. Tafadhalini tusogeni huko mkae vizuri. Maana hapa joto limezidi, hapo kwa mlango pawe wazi. Tusaidiane hivyo. Karibuni sana kwa ajili ya ushindi huu wa ajabu. Nyote tunawakaribisha hapa Kasidi. Jisikie katika mahali pazuri pa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa niwaelekeze mahali pazuri. Tuwa najisikia kutatizika katika mwili. Ili upate mahali pa kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwa mlango huo, ukitoka kwa mlango huu mkubwa ama huu, unaelekea sehemu hii ya mkono wangu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kajumba hapo kwa kana room mbili. Kifika tu hapo, room ya upande huo wa kulia, wadada wataingia huko, wamama, vijana wa kike, wadada wote upande huo. Upande huu wa kushoto, wandugu tujisaidia hivyo. Na pengine ukisikia kutatizika, unaweza kuona mwenyeji, Bwana Yesu asifiwe. Ama pengine unatatizika sehemu kule, kimbia Mama Joyce hapa, sio katatizika. Mwone mwenyeji Mama Joyce, kimbia. Mbio tu. Amen, Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona huyu mama, Mama Kristi ni wapi? Mama Kristi ni kumbaya. Ukimuona huyu mama, ama ukimuona yule mama alikuwa naimba, watazidi kukusaidia sehemu hiyo. Kwa hivyo, ukifanya hivyo katika hali ya mama.